My name is Harrison Muhanda. Nasoma Supply Chain Management at Kenya Coast National Polytechnic. I'm a first year. Nilipata kujoin Kenya Coast National Polytechnic through Jiunge platform. At first, nilikuwa located at KTTC, but juu ya sababu zenye ziwezi epukika, waka postpone. Tuwezi join in 2021 until either 2023 or 2022. So the best option wakapeana yenye unaweza tafuta transfer. So ila kufungua coops portal, but zilikuwa zina fail juu hazikuwa zimefunguliwa. But ndo nikapata kwa access kwa course yangu, nikaiulizia kwa supply chain management, nikaletewa nini institutions zina offer. Kuklik kwa Kenya Coast National Polytechnic, wakaniletea information zenye ziko hapo. Then kulikuwa na link ya Jiunge. Kupress, ndo saa nikapata kuaccess. Nikaanza kufill in the details zenye walikuwa nauliza na process ikakuwa successful. The process ya kupata kujiunga kwa Jiunge ilikuwa smooth. As in zile ni vitu obvious zenye nimemeet nazo mostly juu. At first, unaulizwa email, zile index number zako, ni vitu tu basic information zenye unajua, si detailed, ni zile basic tu. Kama kungekuwa na Jiunge, to be honest, sidhani kaa ningekuwa hapa. Jiunge ndio saa imefanya nimefika hapa pahali niko. Tuseme ile cost ya kutoka from Kakamega County, it is too expensive. Saa ile nye ningetumia tuseme 3,000 for transport cost. Then ukuje uanze kuenda kwa maofisi unaambiwa try another day, wako fixed nini. Yote ilikuwa reduced na ile platform ya Jiunge. Okay, advantages zenye naweza sema Jiunge imesaidia kabisa kwangu ni kama, it is cheap. Hata simu yako unaweza access nayo ama kwa cyber. Application PC mingi ka platform zingine zenye ukienda nazo direct. After me apply nayo, tena results zinakuja on time. Si unakaa for kitu ka 1 month ndio unategea, hapana, ziko on time. After 1 week unaweza ambiwa ishakuletea notification through your email. Ukisha login unapata information yako wameipost hapo, wanataka kitu fulani. Then una make a follow up na. Venye nilifika Kenya Coast, mi kwangu through Jiunge process ilikuwa easy. Juu ile kawa kwa shule, saa ile kupeana zile application forms. Watu wengi, most of people nyo walikuwa hapo hawako wametumia Jiunge. Sasa opportunity yenye sisi tulikuwa nayo ni ile time tuliisave. Wao una queue line na imaliziki na kila mtu anataka kusaviwa, na watu wa Jiunge umeletewa details zote za admission number, kila sasa you are done. Kitu iko ni yenyu imewekwa side table yenyu, nyinyi mna present hapo, wanaweka kwa system. Then mwenye ana queue line for long, process iishe bado jamaliziwa, kesho tena process amechelewa kuja, ako kwa line tena ifail. Mimi wakati niliingia si kupanga line, kitu nilisikia announcement ka uli apply na online, then ukakuwa approved, ukapewa mpaka na admission number, umeende kwa table AB hivyo. Saa unaenda tu hapo unapeana form zako, wanaziangalia, then unakuwa approved, unaingizwa kwa system ya shule. Advice yangu kwa mtu mwenye bado hajapata kutumia Jiunge ni aitumie saa hii penye yako, yule form 4 ama yule mwenye kuwa ashafanya na haja apply bado, aingie saa hii Jiunge. Readily available, accessibility yake poa kabisa, ina kusave time. Portal zake uexpect zifungwe ama zifunguliwe, iko open throughout. Saa jaribu na utaregret. One of the best platforms zenye nimekuja kurealize, zinasaidia.